Pia tumekubaliana, mbali na kujenga TVET hii, mbali na kujenga mashule, pia wabunge wote sasa wako na nafasi ya kujenga mahali vijana watapata ajira. Tumekubaliana ya kwamba tutajenga ICT hub katika kila ward hapa Nyali na Kenya mzima. Na nawauliza wabunge, ili waweze kutekeleza hiyo mpango ya ICT hub, ndio hawa vijana wengi waanze kupata nafasi ya kujifundisha mambo ya teknolojia, tuwapatie computers, to connect internet, tuwapatie walimu, ndio waweze kusaidia sisi katika kupanga ajira ya vijana wa Kenya, vijana wawe na mapato, ndio tuende sote tupige hatua ya kwenda mbele. Nilikuja kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Nyali Bridge kwenda kupitia Mtwapa mpaka kule Kilifi kwa mahali inaitwa kwa Gwashengo. Hiyo barabara tumeweka pesa ya kutosha, contractor anaisukuma, na jua imechukua muda ni kwa sababu we want to make this road a dual carriage way. Ndio tuhakikishe kwamba tunaondoa msongamano wa magari, tuweze kuweka usafiri uwe rahisi, ndio watu wa Nyali, watu wa Mombasa waweze kupata usafiri wa kutosha, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Nimekubaliana vile vile katika mpango wa kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi. Hapa pwani tumeweka pesa bilioni 5 ya kuunganisha Wakenya wengine zaidi ya 100,000 katika huduma ya stima hapa pwani. Mimi nataka niwaulize wabunge wafanye kazi na wizara yetu ya kawi. Tuhakikishe ya kwamba sehemu ambazo hazijapata stima tuweze kufikisha stima na huko. Tuhakikishe ya kwamba stima sio starehe ya watu matajiri. Stima iwe ni haki ya kila Mkenya. Tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inasonga mbele. Vile vile tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Tupange ajira ya hawa vijana. Na lazima tuungane kama viongozi ndio tupange ajira ya hawa vijana. Na ndio sababu mimi nimesema naunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Ili kila kijana, kila kiongozi, kila Mkenya tuungane, tutengeneze Kenya ambayo itatufaa sisi zote. Tuchukue nafasi yetu kupanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu nguvu na elimu na ujuzi ya hawa vijana ndio itabadilisha mambo ya taifa letu la Kenya tukiwapatia nafasi ya ajira. Sasa hii nimenyana nayo kabisa. Sawa ndugu.